Najisikia maumivu sana, siwezi kutembea. Kile kichwa changu kinaniuma sana. Pole, jikaze tafadhali. Kulea mtoto si wako ni moyo, niulize mimi na kumsaidia. Naona mtu na binamu yake mnafanyishana mazoezi. Ndio. Alikuwa ananiambia bana nguvu zinamwisha, kwa hiyo ikabidi nimfanyishe mazoezi. Unajua na hali yake hii la ujauzito, kwa hiyo mazoezi ni muhimu. Pole sana wifi yangu. Naelewa. Pia najua mtu ukiwa kuna hali kama hiyo, lazima kuna namna ujisikie. Asante. Besa, Lemi, naomba mimi nikusaidie kumpeleka ndani. Nikukute hapo hapo? Sawa mpenzi wangu. Sawa. Na kumsaidia ni moyo, nisikilize mimi. Mapenzi ni mtego, leo nimebaini. Huruma yangu nimelipwa upendo, hata siamini. Familia itaanzaje kupinga wakati moyo wangu ndo umeshapenda? Ameficha kibiri tutonguza. Yaani wewe kila kitu ondoa shaka. Ile nyumba ni ya kwangu na kama ulivyoona mimi ndo mmiliki halali. Yaani utakaa kwa starehe au utosumbuliwa na mtu yoyote. Mipango yako ikoje? Mipango yangu nikiwa tayari nitakupigia simu. Sasa ukiwa tayari vipi? Yaani unaona mtu tayari niko na furaha kama mtu ambaye shambani kwa bibi yake limepita greda la kutanua barabara, siku sio nyingi wanalipwa hela. Nina furaha ya kutaka kujua lini unaingia. Sijui umeelewa? Na nikutoe hofu kwamba pale nyumbani kwangu hakutokuwa na masharti magumu. Kama wewe unaonekana mtoto mzuri kwa standard, masharti unayaweza. Mimi sitaki yale madekio ya kusimama hivi. Wazungu wanaita mop, ambao ukitaja lazima utoe mate, mtu akikukalia karibu na mlowesha ile mop. Mimi nataka ile la kuinama. Una deki unaonekana kabisa Afrika Mashariki na Kati, vyote vinaonekana. Sijui unaelewa sijui. Na kingine nikikuona masharti unaenda nao vizuri, nyumba na kuuzia moja kwa moja. Sijui unanielewa? Yaani mimi ndio mtu mkubwa, nyumba pekee yenye rangi nzuri ya kwangu. Safi kwema? Umeona? Nyumba nakupa moja kwa moja. Samu unanipiga kibao. Hivi Lemi, kwani unapenda sana kuikwaza nafsi yangu wewe? Nimekuletea godoro ulalie. Umeenda kubebanisha chumbani ndugu yako alalie. Nini maana ya kukuletea sasa? Nimekuletea ulalie, umweke ndugu yako alalie. Kwa nini uko ujijali wewe? Unataka nani akujali? Jali afya yako mwenyewe. Nikupenda vipi wewe lakini? Nisamee mpenzi wangu. Lakini aliniambia kwamba godoro langu lile limbamba sana. Hivyo basi linamuumiza mbavu. Ndio maana nikaamua kuchukua lile godoro jipya nilonunulia, nikaongezea na lile ili alale akiwa salama. Haya sasa tuseme hiyo mimba. Sidhani kama amefikia eti kuumwa mpaka awekewe magodoro mawili eti alalie. Hajafikia huko Lemi. Nimekuelewa mpenzi wangu. Nitachukua godoro langu lile la zamani, talalia mimi afi, nitamwachia godoro jipya aliloninunulia. Sasa sema hivyo, alafu nije tena, nije kumundua kuwa bado analalia yale magodoro mawili. Wewe unalala chini. Na leo utakula jeuri yako. Sikupe hata shilingi yangu.
Mapenzi yanasaulisha shida. Mapenzi ukipendwa hautulia. Kwa hiyo hata nikipata advances nitakuletea. Unaleta advance, unaleta unauliza membe kibada, unauliza mageti kwa fundi wedding. Haya, mimi naenda basi, nimependa ucheshi wako. Umeupenda? Haya. Kawa ushaupenda haya. Mtoto kashaupenda huyo. Ndio haya mambo ya Swahili hayo. Nimeupenda ucheshi wako. Lakini ile neno ucheshi halijatoka vizuri. Limetoka kubwa, nimeupenda. Sasa huku mtu mwingine asikii. Ndio mtu anakuja kukuambia, "Hey, vipi upo?" Unaambia upo vipi unautaka? Angaji watoto wachua. Tuanganywele ka manyoya ya paka. Kaweka roho yake rehani, ajue familia tutaishi vipi. Amethubutu pima yake mizani, hivi ni nani atake msaliti? Mola yukoe familia. Sasa mzee Mleno, nilikuwa nakuangalia tu. Hiyo challenge yako hiyo. Sasa unaiona ngono. Kule nyumba inauzwa. Unanitumbulia macho? Sikia Kizibo, nikwambie, wacheze ngondo, wacheze lugha yoyote pale, hakuna nyumba ambayo itauzwa. Unajiamini nini? Hati zote ninazo mimi, na hakuna mtu yoyote atakayeweza kununua nyumba yangu. Hati zote unazo wewe? Mapenzi yanasaulisha shida. Mapenzi ukipendwa hautulia. Unajua jana umenitisha sana. Baada ya kuona uzungumzi, utikisiki, wala ufanyi chochote. Nilikuwa na wasiwasi sana. Pole sana kwa kukupatia wasiwasi. Lakini jana nilikuwa najihisi mgongo una nguvu kabisa. Na yule ni nani aliyekuvuta jana mpaka nje? Yule ni mpenzi wangu. Alikuwa na wasiwasi juu yako. Alikuwa anahisi labda wewe ni mpenzi wangu. Sasa umemjibu nini? Uone kama nakupatia shida. Hapana. Nimuelewa. Nimemwambia wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu. Na akikuuliza naomba umjibu hivyo hivyo, kwa sababu namjua mpenzi wangu. Lakini kakaangu, kwa nini usingemwambia ukweli? Uone yeye atakupatia shida baadaye. Kumdanganya mimi ndugu yako na kati mimi sio ndugu yako. Hapana. Hiyo ndio ilikuwa njia sahihi na rahisi sana ya kumfanya aniamini, ili wewe endelee kukaa hapa mpaka pale hali yako itakapokuwa sawa. Kwa hiyo usiogope kabisa. Hapo utakuwa umecheza kama bele. We mkali, acha tu nikubulie kufia. Nikupe vyo vyako. Nikupe vyo vyako. Hakuna mjinga yote atakayenunua eneo langu wala nyumba yangu. Huu mchezo unahitaji hasira. Sana sana umeanzisha vita ya mawe, afu nyumba yako ni ya vioo. Sasa siwezi kupingana na wewe. Wewe ndio master plan. Wewe ndio kila kitu na. Mimi naelekea. Kaweka roho yake rehani, ajue familia tutaishi vipi. Amethubutu pima yake mizani, hivi ni nani atake msaliti? Mapenzi ni mtego, leo nimebaini. Huruma yangu nimelipwa upendo, hata siamini. Bila shaka yule ni mpenzi wako.
Ndio hata mimi sifahamu kafuata nini hapa wakati ashanifukuza. Mpaka sielewi. Mapenzi yanasaulisha shida. Mapenzi ukipendwa hautulia. Mapenzi mapenzi yalimtesa Delila. Mapenzi Halo, samani. Samani, naomba geuza shingo yako niweze kuona. Baba, yaani rafiki yangu huwezi amini, leo katika pita zangu nimekutana na Sheila. Na mbaya zaidi, sijui yupo na jamaa gani yule, amemkumbatia mwenyewe, afu anamnywesha maji. Kiukweli nimeumia sana rafiki yangu. Yaani hata sielewi sijui nifanyaje. Hivi Katiti, nikuulize swali. Hivi Sheila unampenda au umpendi? Mimi niseme ukweli, Sheila bado nampenda. Nampenda sana Sheila. Na inawezekana vitu wewe kuumia ingali ushamkataa pamoja na mimba yake? Kuikataa mimba sio kwamba nilikataa mimba kwa makusudi. Ilikuwa tu ni katika hali ya kumpima nijue ni kweli mimba ya kwangu au si ya kwangu. Lakini nimekuja kujua kwamba ile mimba ni ya kwangu. Mimi labda nikushauri kitu kimoja. Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu sana. Ni rafiki yangu sana, ni damu yangu. Na kujua toka A to Z. Sasa basi, achana na wanawake wao wengine. Kama umeamua kukaa na Sheila, ufanye naye maisha, kaa naye ufanye naye maisha. Kutangatanga kuna maradhi mengi. Alafu kitu kingine, yule binti ali mjamzito, utamsababishia maradhi. Unapokuwa unafanya ngono zembe inaenda kufaidia kitu chochote. Mchukue binti wa watu, nenda kamuombe msamaha, sio maana yake. Ili kama unamweka ndani, mfanye maisha. Maxi, uwezi amini, wakati natoka nje nimemshuhudia baba kwa macho yangu mwenyewe. Maxi, na nina uhakika huyo ni baba kabisa mwenyewe. Kaka, unamwonaje baba wakati ashafariki? Mimi najua kwa sababu ulikuwa unampenda sana baba. That's why hayo mawazo yanakuja akilini. Najua hizo ni feelings za kumpoteza baba. So, takufai. Calm down. Cool down. Kes. Ikunuza tena. Kana kerehani ajue familia tutaishi vipi. Amethubutu pima yake mizani. Hivi ni nani atake msaliti? Maana leo una Fatuma, maana sijui una Lecho yule wabuza. Hao watatusaidia nini? Wanawake wapo tu kaka. Wanawake waishi. Kila leo wanawake wanazidi kuzaliwa wazuri. Kama umeamua kutulia na Sheila, tulia naye tu. Mbona mtoto watu mpole sana? Alafu mtoto kama unazaje kumwacha? Mtoto ni mzuri, mtoto cha upole, Sifa zote Mungu kampatia. Mbona unakuwa na vitu vya ajabu? Rafiki yangu kimoja, katika siku ambazo umeongea point, basi ni leo. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria swala hilo la kwenda kumuomba Sheila msamaha. Na kuhusiana na wanawake wengine, mimi niko radhi niwapige wote chini ili nisimame peke yake na Sheila. Kimoja, mimi acha tu niende nikamuombe Sheila msamaha.
turudi kama zamani. Mimi Sheila nampenda sana na sitaki kumpoteza, kwa sababu mimi na Sheila tulipanga mambo mengi sana tuje kuyafanya baadaye. Kwa hiyo nikimwacha Sheila najiona kabisa nalipoteza tunda ambalo baadaye litakuja kunisaidia. Hapo umenifurahisha na umeongea kitu pointi sana. Nashukuru sana rafiki yangu Kimoja. Siku zote umekuwa mshauri mzuri sana kwangu. Acha mimi nimfuate Sheila na kumuomba msamaha. Na kila kitu kikikaa sawa, mimi nitakupa majibu. Sheila, ni kweli natambua kwamba nimekukosea sana. Tena sana tu. Ujio wangu hapa ulionileta kwako ni kukuomba msamaha. Naomba unisamehe. Mimi nakupenda sana Sheila. Please, naomba nisamehe. Katiti, wewe ni muongo. Unipendi wewe. Kama kweli ungekuwa unanipenda usingenifanyia vile ulivyofanya. Na wakati huo ulikuwa unajua kabisa mimi na kiumbe chako tumboni. Sheila, ni kweli unalolizungumza. Upo sahihi sana. Na ndio maana nikafunga safari ili nije kukuomba msamaha mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Na nimegundua kwamba mimi ni mwanaume mjinga ambaye nilishindwa kulilinda tunda langu, mwisho wa siku linakuja kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Na sitaki niruhusu hili litokee, kwa sababu mimi nina hisia kali sana juu yako mpenzi wangu. Please, naomba unisamehe tu na tuweze kuishi kama zamani ili tuweze kumlea mtoto wetu. Katiti, mimi nakupenda sana. Lakini sio kwa nini unanifanyia haya yote na kuniumiza moyo wangu. Lakini tambua mimi nakupenda sana na nimekusamehe. Ukipendwa hautulia. Mapenzi yalimtesa Delila. Mapenzi unaweka nukta. Hii dunia so kila asante na maana. Hii dunia anakucheka usoni, moyoni anaumia. Mola yokoe familia, Mola yokoe kizazi, Mola dogo tunalia.